Nyoka mkubwa aliingia ndani ya kijiji usiku wa manane. Asubuhi walipoamka, walikuta mifugo yote imeteketea. Siku iliyofuata, nyumba za kijiji ziliungua moto, na yote ilikuwa ni sababu ya wivu wa mapenzi wa jini kwa mpenzi binadamu ambaye alimtoa katika kifungo. Hakujua kama anamtoa jini mrembo mwenye rahana ya kijiji. Je, unajua nini walifanya kama kijiji ndipo wakaingia katika rahana hiyo? Basi kaa nasi katika simulizi hii. Naomba usubscribe, pia naomba utuambie unatazama simulizi hii ukiwa wapi. Wazee wa kijiji chetu walikuwa na msemo mmoja uliorudiwa kila kizazi: kuna miti haikatwi na kuna wanawake sio wa kuwafata. Nilicheka nilipousikia mara ya kwanza, nilicheka mara ya pili, lakini siku ya tatu nilipokata ule mti wenye alama ya kibuyu, msitu haukucheka nami. Ulinitazama, ukanisubiri, na kisha ukanitumia mke ambaye hakuwa mwanadamu. Nilikuwa kijana wa kawaida wa kijiji cha kawaida. Nilijua harufu ya udongo baada ya mvua, sauti ya jembe likigonga jiwe, na uchovu wa jioni unaokaa kwenye mifupa. Nilikuwa na mke, hatukuwa na watoto, lakini tulikuwa na amani. Ile aina ya amani inayotokana na kutojua chochote kinachokungojea. Nilikuwa naamini kila kitu kinaelezeka. Mimi na mke wangu tuliishi pembezoni mwa kijiji, nyumba ndogo ya udongo, maisha ya kawaida yasiyo na watoto wala siri. Kama kitu hakielezeki, basi hakipo. Nilicheka niliposikia hadithi za mizimu, majini na nyoka wanaobadilika sura. Nilidhani ni hadithi za kuwazuia watoto wasiende msituni. Sikujua msitu ulikuwa unanijua tayari kwa jina. Hapo ndipo nilipokosea. Usiku mmoja, wazee walikataa karibu na moto, wakaanza simulizi ambayo haisimuliwi kwa sauti ya kucheka. Zamani sana, kabla ya barabara, kabla ya shule, kijiji kilikuwa chini ya kivuli cha jini nyoka wa kike. Kijiji kiliteswa na kitu ambacho hakikuwa mnyama wala roho kamili. Walikiita jini nyoka wa kike. Hakuwa nyoka tu, hakuwa jini tu. Alikuwa njaa iliyovaa umbo la mwanamke. Alikula mifugo, aliwafanya wanaume waote ndoto za wanawake wasiojulikana, na aliwafanya wanawake wajisikie kana kwamba ardhi inawachukia. Hatimaye, kwa kafara nzito na dua za mila, walimfunga ndani ya mti mmoja mkubwa msituni. Wakaacha alama ya kibuyu, si kwa kumbukumbu, bali kama onyo. Walisema, mti huu ukikatwa, kijiji kitafunguliwa kaburi lake chenyewe. Siku moja, nilihitaji kuni zaidi ya kawaida. Nilitembea mbali zaidi. Msitu ulikuwa kimya isivyo kawaida. Ndipo nikauona ule mti mkubwa, mkongwe, na alama ya kibuyu iliyofifia kama jeraha la zamani. Nilisita kwa sekunde moja tu, lakini mti ule ulikuwa na matawi yaliyokauka vizuri. Tamaa zikanizidi. Nilicheka, kisha nikakata. Mti haukuanguka mara moja. Ulitoa sauti ya chini kama pumzi ya mwisho. Baridi ilinipitia mgongoni, lakini niliendelea. Baada ya kumaliza kukata kuni, niliondoka. Nilipofika mbele zaidi, nilimuona mwanamke mrembo. Alikuwa amesimama kati ya miti miwili, kana kwamba msitu ulikuwa umefungua njia. Alinitaja kwa jina langu. Sikumuuliza alilijuaje. Alikuwa mrembo kupita kiasi cha kuonekana si wa hapa, lakini sauti yake ilikuwa ya kijijini, laini, tulivu. Alisema anatoka kijiji jirani. Nilimwamini bila kuuliza. Kuanzia siku ile, nilianza kwenda msituni kila mchana. Tulizungumza, tulikaa kimya. Wakati mwingine, nilihisi kama ardhi inasikiliza. Nilimsahau mke wangu. Nilimsahau muda. Nilimsahau hata jina langu mwenyewe. Nilihisi kama nimekuwa nikimsubiri maisha yangu yote. Kila siku tulikutana sehemu hiyo.
lakini siku moja hakutokea. Nilisubiri muda mrefu kuliko kawaida. Msitu ukanyamaza, msitu ukawa mzito. Ndipo nikasikia sauti ya kitu kikubwa kikisogea ardhini. Niligeuka pole pole. Nyoka mkubwa, macho yale yale. Mwili wangu ukagoma kukimbia. Kabla sijapiga hatua, akabadilika, akawa yule mwanamke. Nyoka alisimama mbele yangu, kisha akaanza kubadilika. Mizani ikatoweka, miguu ikatokea, uso wake ukawa ule nilioupenda. Alisema, nilikujua na sasa wewe ni wangu. Nilitaka kukimbia, miguu ikakataa. Nililia, lakini machozi hayakubadilisha chochote. Aliniambia ukweli wake. Alikuwa jini aliyefungwa, na mimi nilikuwa ufunguo. Nimevunja kifungo chake. Nitakulinda, alisema, lakini ukisema siri yangu unakufa. Nilikubali kwa hofu na kwa mapenzi. Baada ya kukubaliana naye, mambo yalibadilika. Nilirudi nyumbani kila jioni nikiwa mtu mwingine, nikiwa nusu hai, nusu nimekufa. Mke wangu aliniona nikibadilika. Ndoto zangu zikajaa nyoka. Sauti za usiku zikaanza kuniita kwa jina langu la ndani. Nilikuwa hai, lakini sikuwapo. Baada ya uhusiano wa muda mrefu, nikaona kwamba mapenzi hayo sio sahihi kwangu. Ndipo nilipoamua kuwaambia wazee wa kijiji. Nilisema ukweli ili nipate msaada. Hatimaye nilivunjika. Niliwaambia wazee kila kitu. Walinyamaza. Moto ukazimika. Mmoja wao akasema, umemrudisha. Walibaki wa hofu wakisubiri hukumu. Usiku huo kijiji kililia. Mifugo yote ikachinjwa. Vichwa vikapangwa mlangoni. Asubuhi ardhi ilikuwa nyekundu. Usiku uliofuata nyumba zikaanguka. Moto uliangamiza baadhi ya nyumba. Sauti yake ikasikika, mnataka kafara? Nipeni mume wangu. Wazee wakagoma. Nilijua hakuna njia nyingine. Nilijua nitakachofanya ili kuokoa kijiji. Usiku niliingia msituni peke yangu. Sikuaga mtu yoyote wala mke wangu. Niliondoka kwa majonzi, kwani niliamini hiyo ndo ahadi ya milele. Nilijua sitarudi na sikutaka kuaga. Nilifika pale nilipokata mti. Kulikuwa na ufa kama mdomo. Niliingia ndani yake kama mtu anavyoingia ndotoni. Mti ukafunga nyuma yangu. Sikurudi. Kijiji kilitulia. Lakini hadi leo kuna mti mmoja haukatwi. Na mchana wa jua kali, wengine huona mwanamke akisubiri. Na wazee husema, kuna wanaume hawakufi, wanabaki kuwa sadaka. Niliishi ndani ya mti huo na mke wangu jini milele. Je, ushawahi kutana na simulizi kama hizo katika kijiji chako? Ni nini wazee wako wa kijiji walikukataza usifanye na hadi leo unaogopa kuthubutu? Basi usithubutu, maana yaliyofichwa wanayajua wenyewe. Hii ni Anga za Simulizi. Naomba maoni.